كيف جوا كتير كيف تكذين وعمر كذين وعمر حتى أنا كذين وعمر يوم رومي لواني كذين وعمر كيف تجابني كذين كذين وعمر كذين وعمر كيف نحن نقول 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 كيف Ee nyikoni wiwa. Aje oma gbegala se ningi. Ee nyikoni wiwa. Unless we many wita. Ndita ni ndita. Ndita elai. Ndita elai. Ee. Ee jingi beti kende ni wapa. Ee. Na payo ndo akamaandika. Kwa sababu no. Kila mtu ni tera wa imana. Mm. Ni waiza amuka. Lakini wale neva. Na baba tukani mwana na mudamba. Ee. Timu sio kwa hiyo. Na ni nini na kande yao. Mtaka na kada. Ni nani? Ewa ndio kwanza tangari. Tamwacha. Takibikibi. Lakini ni huyu? Ndiye sasa. Pesi ndio imwe. Wewe kano nisiye kawa. Lakini wewe sone nela. Wapi na kwa hapa? Eh. Nyozi ni kala maisha la mwenda kala bona mema sio. Ni kala maisha la ndiye malenga. Mhm. Ni kala maisha la mwa mwenda sio. Eh. Nondo ngaita ndele ko. Anyway. Kana bora kwa sema mwa. Kea wana. Mhm. Wewe ndo ana na yeye awe mbwa ni ga ma huyo si na wewe wa ndo ana ni kuvumilia familia familia masjidano ndo ana kuhukumu yeye ndio ndio kita kuona familia yake madena mama eh na kita kuona enjoy matunda mama yola mama kuru wa ehe ta ndio hizo walizo kwamba ndio ana ndio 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 Kwa hivyo mbote kumwema. Hivyo kwa mbote kumwema. Okay, okay. No kwa kwa mbote kwa. Hivyo kwa hivyo hivyo na kwa hivyo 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 kwa. Hivyo kwa dimete kela. Mm-hmm. Na kenga hii. Ni wa mani ya ugezi wa mtakwa. Haya kia kaingi mewa. Umo za hivyo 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 kombo. Ehe. Kwa wangu hivyo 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 Pita kama hii. Eh. Mugamila. Ah, Mugamila. Eh. Kamila ni. Eh. Naambia zikoma katika kombo. Eh. Ambeza ngaina chuo, ngaino ngazi. Eh. Wewe. Ngaino unio kitu nenda. Eh. Yuko unakuya ni ndio kitu kwa dunia ni familia ya madena mama. Eh. Ngaino ndio kwa nje matunda mama. Anawaje kuulwa. Eh. Na wewe ndio ndoa ni familia. Na wewe ndio mama kwa yuko na mwana wa bangia damu. Mamie. Ni wewe ndio mbaya. Eh. Ndio hiyo neno. Isa. Eh. Na nengi. Kwa kumili ye kulingana naye. Kwa kumili ni kulingana kibinda yo. Eh. Na nengi wangu wendo wendo za ngulio kwa mwa watu. Chiwa twani. Mbona wanaongea mwezi? Ongea. Masika la maisha la mapa. Eh. Kwa kala maisha ndo wewe kwa kanao. Eh. Kala maisha la mapa. Eh. Asante. Ni ndao ndio kunundo ni mimi ngaa kuromo no. Utaka kunivoa hivi. Ndeboona kwa kumili naye. Eh. Ibe tiyo. Mbani mbani kani. Ibe tiyo mani wata ambili nebo.